to be a blessing is that check your first one. Let me Hiyo kila mtu anaweza fanya sivyo. Mombasa, how are you? The number one county in the country, how are you? The country with the most beautiful, amazing people, how are you? Now before we start, I think His Excellency Mheshimiwa Joho atadance na hii here, si ndio? Alafu atukaribishe rasmi bana, au sio? Haya, pigeni makofi Mheshimiwa wetu His Excellency, Governor number one, Ali Hassan Joho. Karibu sana pamoja na timu yako yote. Serikali ndio. Twende sana. Akuwa serious, ama tumwache dance peke yake, si ndio? Twende mheshimiwa, twende tu. Ah, wapi makofi? Haya basi, pigeni makofi. Ameingia officially FBI. All right. Karibu, asante sana kwa kutukaribisha Mombasa tena. Watu wanashinda wakiuliza mbona mwarudi Mombasa tena na tena na tena? Kwa sababu hatuna otherwise. So wacha sasa tukaribishwe rasmi alafu tuambie karibu sana. Asante. Mombasa hoi. Mambo namna gani? Sasa on behalf of citizens 001. We want to once again welcome you to our great county. And I must also acknowledge that probably this is the only county that you have visited twice. And therefore we are hoping that we'll remain the first county for your third visit. So therefore, on behalf of everybody and myself, we're saying Karibu Mombasa. And therefore, we also thank you because we have had several engagements on youth empowerment and exposure. So therefore, I am grateful that you have given our young people an opportunity. Na mimi leo nimejitayarisha na joke kali sana juu yako. Niwapatie sahi. Sahi tu, eh? Sasa. Huu jamaa, mimi nilikuwa namdai 1,100. 100,000. Sasa kila siku nikimfuata, kwa ananiambia, sina, si leo, next month. Sasa iko siku tukaenda naye kwa restaurant fulani kule Nairobi. Nikiona mfuko wake, nimeona 100,000. Sasa namwambia nipatie, anasema, walai sina mimi. Leo sina kabisa. Baada ya dakika 10 hivi waizi wameingia. Lala chini. Chachi lamelala chini. Alafu ananiambia, "Kava, pesa yako hiyo." Asante sana. Wapi makofi ya excellence? Ali Hassan Joho. Mombasa show tunayo. First of all, I'd like to thank God. Without God, this would not have been possible. When we were organizing for this show, walikuwa akisema kutanyesha sana. Lucky we serve a mighty God, don't we? So we thank God that He held the sun, the heavens, and the clouds up in the sky. And that we are fine. Sawa. So we are glad. Una mwavuli uliko ushabeba. Imani yako hafifu sana wewe. Hapa ndio Mombasa, kila kitu kilitoka. Kiswahili kiliazia hapa kikiwa healthy, kikasafiri vizuri mpaka hapa Ukambani Emali. Hapo ndio ajali ya kwanza ilifanyika. Manake Wakamba mali koleta J wanaeka Y. Kwa hivyo juu inakuwa na jua inakuwa Kamba makofi. Kiswahili kilitoka pale kikijununi hivi kimeteguka mguu kikafika Central Province. Hapo ndio kilikuwa admitted Dogoto. Because adowanyo batuko na watu adonyo nyumba kwa ndani ya nyumba. Kama ukanusha sentensi ifuatayo, mama alienda sokoni.
Kamau Athado. Mama Marienda Thokoni na hama kuruli. Kiswahili kikapata nafuu, kikapita Rift Valley, wakakimbia, walikiona wakakimbia. Kikafika Nyanza, hapo ndio ndugu zanguni kilizikwa. Aya mama sema Kiswahili si mdomo yangu. Unamwambia Omodi kanusha sentensi ifuatayo, mama alienda sokoni na hakurudi, sikumuona. Unijua haja ya huko hapo, please turn over, anaanza ku explain. Mpanda ngazi, kamilisha sentensi, mpanda ngazi. Omodi anaandika, mpanda ngazi ni mtu mujinga, hakuna kitu atapanda kwa sababu afadhali angepanda mbegu, mahindi. Lakini please turn over, kwa nini apande hizo vitu na watu wana vitu vingine ya kupanda? Anaanza kujiagi na yeye. Yes, Dr. Kokoro. Yes, sir. Ati, my selector, shikilia. Asanteni watu wa Mombasa kuja, jipigieni makofi tafadhali. Thank you very much. Haijalishi kama umekosa pesa ya kunilia demo yako Valentine, welcome. Okay? Haijalishi nyumba yako inavuja mpaka ukikena nyumba ni drums pam pam pam, welcome. Okay? Lakini jambo la muhimu ningependa kuambia, Mombasa ni mahali kwa vituko. True story, kama uamini, ngoja upate mama wa Kiswahili, bwanake anatoka Saudia. Sema Saudia. Very good. Mama bwanake anatoka Saudia, watu hawalali. Mama anaenda kwenye watu kama hawa kufanya introduction. Sema introduction. Haya. Kina mama hai. Hai. Nasahau kitu, vidole ni hivi. Kina mama hai. Kina mama hai. Nashukuru Mungu, mashallah, bwanangu amekuja yuko hapa. Anaitwa Hamza Babadi, afanya kazi na mtambo kusabu mabawa ya ndege Ulaya. Mpigie makofi. Haya. Sasa mama huyo huyo, ngoja afanye introduction kwa bwanake anauza maji ya mkokoteni. Kina mama hai. Kina mama hai. Nashukuru Mungu leo nakuja na Nauliza swali. Sasa nini? Sini madharau. Sini madharau. Haya, ngojea mama na vishindo. Ametafuta kazi Mombasa, majirani amemsengenya, sasa ameamua kwenda wapi? Huko kwa Saudia. Watanikoma mwaka huu. Nitasafiri, wallahi nitasafiri, nikija na nyumba kama hile. Sasa akaambiwa, mama lakini unajua ukienda kwa VCT mama mpaka upimwe. Sikatai, nitapima sasa hivi. Mama akaenda kweli kupima VCT. Daktari na yeye, daktari nakuja na Saudia, nataka unipime, manake utasema, "Oh, Fatuma hawezi mpime." Daktari akamuuliza, mama maolewa, alhamdulillah niko na bwana tu watatu na namheshimu. Toka niolewe miaka 10 sijawahi kwenda nje ndoa yangu. Wallahi nakwambia sijawahi hata siku moja. Okay. Kwa hivyo bado. Bado na kama siku moja ni wiki iliyopita Jumaa ndo nilikuwa naye. Hiyo tokezea. Na nimefanya research kama daktari Kokoro, true story ya. Nikagundua kuna tofauti ya abiria wa Nairobi na abiria wa Mombasa. Nairobi hata awe nchosho wa miaka 140 yuko Kencom anangojea basi, anaangalia hii gari ni ya wapi. Akiona 46 ni ya Githurai, anapanda pu na gari naenda, hakuna kuweka jam. Haya, njoki sauni hapa umkute nyanya Rukia. Yuko stage amesimama kama forklift iliharibika, yuko hivi. Gari kuja, oya, kingorani, kingorani, kingorani. Bibi waenda? Naenda mjuku wangu. Haya. Na siku zote kina nyanya wa kingorani huwa hawaingi gari kwanza mpaka asalimie kila abiria. Mabake wa salamu alaikum. Juma, jambo baba. Atisalimia. Then, sasa nyanya anaanza kupanda gari. Anaanza kutoa masharti. Kondakta pole pole, nyanya yako maguru mabovu. Ndo kwa huku baba, ndo kwa huku. Kondakta ankuja. Shika hapa kwenye paja, lienu. Akishikwa hapa. Toba, ngoja, ngoja.
Ndokwa huku. Conductor atakwenda hivi akaenda hivi. Nyanya kaa hapa siwezi kaa kwa mabangi huyu. Ah basi kaa hapa kati na conductor. Pako moto nitakaje. Nyanya basi kaa kule nyuma kuna mabapo kurusharusha na pressure. Utakaa wapi nyanya? Utakaa wapi? Utakaa wapi? Now, ladies and gentlemen, ningependa kupatia kitu kimoja kwa wale wanaume wenzangu tafadhali ambao wanatafuta mabibi original. Si ndio? Tuliambiwa mke mwema anatoka wapi? Kwa Mungu eh? Kidogo hapo natashwishi. Mke mzuri unaweza kumjua kupitia kubeba handbag yake. Utajua madam ni waifu mzuri. Fata. Naomba tafadhali madam save na hiyo. Ni save tu na hiyo. Tafadhali please eh? Asante sana madam. Valentine takuleta tomato. So, ukitaka kujua msichana mrembo, hii ni kwa wanaume wanatafuta mabibi original. Hii design iko mara tatu kubebwa. Ukiona dem ameweka handbag hivi, alafu anatembea kama komba mwiko aliyepoteza network. Achana naye. Don't bother yourself. Achana na hiyo mtu kabisa. Ukiona demu amechukua handbag hii, ameshikilia hapa hivi eh? Alafu yuaenda kiriaria kama mwizi, huyo mtu achana naye. Sasa bwana pressure na pumu pamoja kulipa nyumba. But ukiona demu hii ameshikilia hivi, naomba tafadhali, huyo demu anataka roho sawa eh? Wakati akitembea mwiteni kwa sauti, halo karo, sawa eh? Please to behave kama yeye. Aya, sasa karo ame ukiona demu huyu handbag iko mkono huu. Na viatu viko hivi. Okay, anatembea. Mwiteni karo. Hi guys, I'll call you later, okay? Poa. Huyo demu fuata, chukua hiyo mtu. Haraka. Thank you, thank you, thank you. Thank you ladies and gentlemen. Nimefurahi sana. Na asanteni sana kwa kuja. Betulia hivi, aitumii na mtu. For the very talented Mamito. Usiende hapo mbele pa mimi ndio mama Kaila. Juu bado sina mtoto. Na kuna wazungu. Saseni. Hawa ni wa Chinese. Hi. Wajua wa Chinese wote huku wamefanana. Hadi picha, I passport. Hawapigangwi, wao ununua. Hi. I'm saying you only use one ID per family. Yeah. Najua unazora na macho zinakaa. Wanaona? Wanaangalia? Najua wao ndio ma sponsor. Wacha kufanya hivyo, ndaweza vutwa kazi. Okay, unajua kuna watu wakikuja huku, kuna watu wanakujanga huku kujienjoy. Eh? Na kuna wenye wao kuja huku kazi. Lakini Wakamba wanakujanga huku ku witness. Unasikia zii blow. Yaani kuna maji imetulia hivi, aitumii na mtu. But kuna hao wase wanaitwa sijui ni mteja ama ni wateja. Mteja. Hao wa madrugs. Ati hawaendangi kuchukua hizo title deed. Wao katu base. Ah mama Alima. Mkuona umeshaenda kuchukua hapo title deed. Mimi nimeenda huko nikapewa title deed. Wamekupe yangu. Hapana, wajanipa yako, nenda kapange foleni pale upeo yako. Ah, mimi choka, nitachukua hiyo yako nika photocopy. Yeah.
Wale walikuwa Chinese, huyu ni mzungu wa ukweli. Hello? Britain? You come from Britain? America? Or Latino? Yeah. Hakuna watu wanakuanga kichwa ngumu kama wazungu. Hawa. Ni vichwa ngumu. Ni ukweli. Juu, honestly speaking, wali to colonize. Alafu wao kuja huku vacation. Hiyo si kichwa ngumu. Nika kuchapa mtu alafu naenda kwake kulala. Nayo nayo. But unajua independence, the reason why tulipenda pata independence 1963 ni juu ya bibi ya Kemathi. Unajua alikuwa mhash. I'm sure alikuwa anaingia hivi kwa nyumba sikia Kemathi. Sasa za gapi? Abu Eda ukapigane na mkoloni. Lakini nakwambia ati angekuwa ameoa sijui msichana tu huko Mombasa. Sijui mdigo ama nini. Tungepata independence last year. Jua bibi yake. Yangekuja anamwambia, "Ah. Sasa amekuja huko amechapo na mkoloni." Anakuja, "Oh, mashallah. Mme wangu. Mkoloni katoka kwenye alitoka kaja huku wewe umfuatia nini? Wamuuliza nini wewe? Hmm? Wamuulizia ardhi. Ardhi hii mchanga mchanga mtupu mchanga wa kuisha. Hmm? Hebu niangalie kutoka juu hadi chini. Hii yote ardhi yako. Lakini nyinyi pia mnakuwa na hizo maniniza. Mwanamume mpe sijui nini. Hadi vitu zingine haki hatuwezi fanya wasichana wa Nairobi. Akikingia aenda mweke maji kwenye bafu. Mbona? Ajichukulie. Tusizoyane. Nini? Nini? Kila dema nakuanga na beshe mwenye nakuanga kwa relationship mbaya na hatokangi. Na yu shinda ki complain. Kabe shangu mwingine akuja akasema, "Leo ni leo. Hii nyanga ya mtu mimi haitakwenda nipige venye inataka." Mimi ati mamito, mimi asubuhi nakuja, mimi unaniambia nini? Mimi hata sasa hivi nimetafuta nyumba. Na hama, tukambebesha nguo. Tukaenda tukabeba nguo, tukaenda tukamletea. Tukamwambia bedhe kesho tutakama asubuhi tukupitie tuone. Venye utakuwa umeendelea. Akasema poa, but mimi kwa pato, mimi sirudi. Asubuhi tukaenda tukanok. Mary. Akatoka zile za. Nambia, hey, mbona uwachi tuingie? Pato wako ndani. Oh. This guy is also an alumni of Kenyatta University. Show your love for one and only. Why? All right, thank you so much. Hey, these speakers inataka kuni sabotage. Hey, what's up? Watu wa Mombasa mjambo. Hamjamboni. John mefurahi sana kuja Mombasa manake. Nizaliwa huku, nikalelewa huku. Kwa hivyo nikiwa Mombasa na hisi nikiwa nyumbani. Ni wewe unaongea ama ni bangi? I always believe in one theory. The theory of self-confidence, like believing in yourself. Kujiamini. If ukijiamini unaendanga faa sana. Like mtu anajiamini ukimkosea anakukuta head on. Like akufichi, hey, nilisikia unanisengenya. Nilisikia unanisengenya. Kuja, hey, hakuna kukueka. Nimesikia, umesema, cheki buda. Nani ngumi, straight, head on, brief, direct to the point, nyoroshua, lala chini. Mtu muoga, mtu ajiamini, akishafanyiwa makosa, anakujanga kwako anataka kukuinikiliu ni kama hata wewe umekuwa umekosewa. Jemo.
huu Timo anatujua kweli. Atananiita mbwa. Unajua tukimsh... unajua tukimvamia mimi na wewe tunaweza mkanyaga. Kwanza wewe unaweza muua. These are the kind of people who will make you sin but they don't participate. Like tukana huyo jamaa tutoroke. Iba hiyo soda twende mbio. You see? Umejifanya mgonjwa at one point to boycott school or work. Umejifanya bro. Like how did you manage? Because according to me, kujifanya mgonjwa is a burden. It's very hectic. Kulingana na zile sacrifices, lazima u sacrifice. Like first, you have to lose appetite. Can you imagine hauna kitu uko nayo? It doesn't make sense. Alafu siku, unajifanyaga mgonjwa ndo wanapika chapati. Sasa mimi kuna siku, unajua ulikuwa unajifanya mpaka mwiki, kuna siku nimeingia kwa nyumba. Una play character kwa character. Kwanza nilikuwa na play typhoid. Mako unajiangusha chini. Alafu unaanza kuitisha vitu weird ndo wakuamini. Nipeni maji ya ndimu. Na uji haina sukari. Na maharagwe haijakaangwa. Sasa nikifanya hivyo, kuchungulia hivi nikaona kuku ikiingia. Kuna kuku inaingia, nikaongeza nduru. Sasa mamangu pale kando wako, please, tushugulikini huu mtoto because this kid must be very sick. Unaona mpaka analia. Akifikiria analia because I'm very sick. Mimi hapa, I'm regretting. Lakini mbona singejifanya mgonjwa kesho. Hii ni kuku inanipita juu ya utoto yangu. And if there's one thing I know about kids, if there's one thing I know about kids, is watoto wanaogopa maji. Lakini research has it that watu wazima wanaogopa maji kushinda watoto, especially men. Men fear water. And that is why watoto, that's why, and most wanaogopanga maji wanakuanga immature sana. Very immature. Akioga siku moja kila mtu atajua. Hey bro, umeona news? Niliona ndo nikaoga. And me when I was growing up, the toughest things were, at one point, umetumwa kwa duka, ukaona, ukate pesa kidogo. Uende ufanye nayo mahitaji yako, alafu ununue kitu nusu. Now, kuibai pesa ilikuwa rahisi kwa goods that were not packed, like mafuta taa. Unatuma mafuta taa ya 100, unaenda unakula mandazi ya 20, alafu unanunua mafuta ya 80. Now, this thing was very bad. Eating that money in advance was so bad, like using that money in advance. Like umetuma mafuta taa, ukaenda ukakula mbao. Ukienda kwa duka mafuta unapata duka imefungwa. Sasa lazima urudishe pesa nyumbani kiwa 100. Utatafuta mafuta mpaka kwa botiki. And you know when I was growing up the things we told young people tell a lot of lies. Like you lie, unadanganya this and that and that. But kama kuna watoto wanajua kudanganya ni watoto wa academy. Cause if you do something as a liar, there's one thing inaitwa consistency. Ukishasema si mimi, it should remain like that. Hata ufanyiwe nini, hata kama unanyongwa, si mimi. Like mtoto wa academy akujua, Jeremy, ni wewe ulipasua glass. Mommy, it's not me. Lala chini, no mommy, it's not me. You're going to eat me for no reason. Mommy, it's not me. Lala chini, anachapwa na anakataa mpaka dakika za mwisho. Mtoto wa CDF, wa shule ya CDF, mind games peke yake, wanakuwa na kili ndogo, so mind games peke yake imetosha kuconfess. Baba, ni huu umekula zile mkate zilikuwa kwa kabati. Mama, sio mimi, na zile chapati tano zilikuwa kwa kabati, si ni huu umekula. Mama, sijakula kitu hata tangu asubuhi. Toto, niambie tu ukweli. Si wewe ndio ulikula zile chapati tano zilikuwa kwa kabati. Mama, unataka kunidanganyia mimi hata sijakunywa hata maji. Toto, si ulikula tu mbili lakini ujui mwenye alikula tatu. Nilikula mbili. But all this depends on the school you went to. It depends on a lot that we do in life right now in a depend on your teachers. Like if you go to academies, in academy teachers are so serious. Like mwalimu akuje class, this is a scenario where a teacher comes to class, alafu anapata hakuna watoto. Anarudi staff room amekasirika like these kids, I don't know. Mr. Dero, I think this is now beyond me because
how can I go to class and then it's almost mock? There's no, hakuna mtoto. I think our watoto wanataka guidance, wakirudi, wakuja na wazazi. Public school, ama CDF, mwalimu ameingia class apate ati hakuna watoto. Anarudini kwa staff room na furaha. Mr. Odero, hii ni mteremuko. Leo tumekula raisi. But anyway, I'm so happy to be here. Thank you so much, guys, for having me. I love you all. Introduce to you to the most amazing phone ever in Aitwa Qbot. Now, before I tell you the features about this smartphone, allow me to invite the chairman, Richard Karibu Sana. Richard is the chairman worldwide of Qbot, and we're so glad he could join us today. He flew in just to launch this phone in Aitwa Qbot here in Kenya. Maybe, perhaps, and you are the first ones to see this phone. Iko number one kwa Amazon. And Mombasa, nyinyi ndio watu wa kwanza kupata hii smartphone. Is so amazing. Every lady, usikubali kabambe tena. This is the phone you need for your Valentine. It's available at Kilimall. Unaweza Amazon umeelezwa hiyo. Alafu, battery yake stays for long, more than 2 days. Smartphone, that's a miracle. And of course, screen yake 5.5. Ni kubwa sana, unaweza piga familia waluya ikatoshea. Of course, it has an international model with an African touch. Nyuma hii Qbot, the cover iko na feature ya Kiafrika nzuri sana. I have one already. Now, it's 8,888 shillings. Can you believe that? Say wow. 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 So everybody needs to get this phone, a smartphone. Now, I have 10 phones here I want to give away. Under your seat, check if there's something. Yeah. All right. Kipata nuinua niyo. Hey, pigia makofi. Kipata njoo kibia. Let's go. Hey, hey. A brand new Qbot moment. Ha ha. Tuone, tuone, tuone. Congratulations, you've won a Qbot. Okay, oh yes, hey, we'll pigia makofi. Enjoy it. Let's appreciate Richard. Chairman. Thank you very much. Thank you very much. Gangnam Style. Thank you. Can you dance, Richard? Gangnam Style. Hapa na kutext nimetoka kidogo ndaruti. Wakitongo wanatoweka kule. Wachango maitambae. Wakibandu wanabandika kule. Wachango maitambae. Wakitongo wanatoweka kule. Wachango maitambae. Mm.
Mambo. Uko poa? Yeah. Leo unajua nataka kufanya mkorogo viogo wa maswali. Mm-hmm. Unajua lazima nijichoche, niko mubala. Unaitwa nani? Nawal binti Harris. Nawal binti Harris. Huku kunaitwa nini? Shule hii inaitwa nini? Umasa Primary School. Niambie something about the school. The school is like one of the top 10 right now. Mm-hmm. First in 1937. Yeah, first goodness, this is that old. But in 1957, yes, it was European barracks. There used to be barracks here. So, what is unique about this school? The people, you know, in this school, they are all of them are accepted. Like if you say Islamic, yes, Christianity, yes, if even if you are Hindu, you are accepted in this school. Yes. Nairobi na Mombasa. Kati ya Nairobi na Mombasa, wazungu ni wengi wapi? Kwa nini? Nani ataniambia? Kwa sababu ya sandy beaches. Ule mtu ambaye ameunga anaitwa Bouncer, si ndio? Anaitwaje? Bouncer. Ule mtu amekonda anaitwaje? Skeleton. Come on. Yule mtu anaendesha meli anaitwaje? Nahodha. Na yule mtu anaendesha ndege yuaitwaje? Kapteni. Nani ananispelia the word Nebukadnezar? N E B U D E C A N E Z A. Which is the major reason why El Nino did not rain? Because there is no trees. Because El Nino was scared. Who will tell me what is the difference between a beach boy and a parking boy? So it is a boy who is in the beach and a parking boy is that who lives in parking. Which school is this? Introduce some talents who came here earlier on, some talents from Mombasa. I want us to appreciate them and welcome them in a big way. Wakwanza wako wapi wale comedians ambao kuja stage, because after today their life changed, all right? And you're part of that change, all right? All right. Wapi mako, they'll introduce themselves. Waheshimiwa wajue hawa sivyo? Utajua, njoni mjijulishe, alafu mseme majina yenu. Anza. Oye. Oye! Kwa jina kamili ile langu aswa Abdul Wahid Nasib. Asante sana. Mheshimiwa Governor namjua na ananijua by the way. Nilisoma naye. Yeah. Nilisoma naye Kikoani High, tukatoka hapo kwa Mama Ngina Boys. Na mpaka leo tuko pamoja. Asante. Mimi na majina mengi lakini wanatambua kama Daktari Kokoro, wengine wanitamia Mazagazaga, it's okay. Nakubali na Mombasa ndo nyumbani. Natumaini tukutoka hapa tunaenda next year. Soelewa tena. Very good. Asante sana mheshimiwa, kila siku ajifanya hanijui. Toka wapata mheshimiwa, yani kila nikimwona mheshimiwa, mheshimiwa anambia what? What ankuwa mzungu. Sasa nitaka crowd mwambie mheshimiwa Mombasa kwa raha zetu. Asante sana mheshimiwa Lucky Bala hapa. Karibu sana. Kenya! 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 Okay. Wengi wananijua kama dume la mbegu. Sasa gavana, baadaye tutaongea utajua ni mbegu aina gani. Ah, haya jamaa wafanya kazi wa kufanya. Do we have great talent in Mombasa? Yes. Should it be nurtured? Yes. If you believe they need to be nurtured, give God a big round of applause. And these are the future, isn't it? Sasa, tukishirikiana na county ya Mombasa, ambayo niko sure His Excellency ametupatia team strong ya kuwork now. Sasa tuna watu wawili, yule aitwa Karo na yule aitwa Kata. Sasa tutaki, the last time we were here is almost 2 years ago. Atutaki tunaenda tunakaa hizi talanta za ozea kwa mabua ya mashamba. We want every month we have a comedy show in Mombasa so that we have more talents of this coming out.
Na sasa tutawashikanisha na wale wengine wa Nairobi. Jesse labda nakuja na host hour na tunatafuta na wengine. So because this is the first county in Kenya, so we're going to start the first Churchill Comedy Club in Nairobi right here in Mombasa. Kuanzia April. And these are the first one, the trustees wataanza, wale ndio office bearers, na Mombasa itasonga mbele na talanta, au sio? Thank you very much, guys. Thank you very much, and welcome to the family. And our next one says, you all loving the handsome, the model himself. Show your love all the way from Eldoret, David Dustin. Huku kwanza. Baba huku. Wesh, asiye wewe. Nani? Haya, shika hiyo. Sasa. Ngoja. Kuna mtu kwa mkono yake ni ngumu. Nani huyo? Ha? Asiye huyo. Hebu. Kuna mtu. Hebu. Ni wewe. Huyu ni fisherman. Mombasa vipi? Tell your neighbors, show it. Haki ya Mungu. We. Hayo unaona watu wanakaa hivi. Eh? You know, we arrived here in Mombasa, and one thing I have to appreciate about watu wa Mombasa ni wakarimu. Sema wakarimu. Yani tumefika, you know, Nairobi, ukienda Nairobi uingie kwa hotel useme nifungie chapati 50. Unafungiwa na anakanda zingine saa hiyo. Mombasa, nifungie chapati 50. Wenzio wakule nini? Valentine's is coming. Let me tell you one thing, yeah? If ladies, where your man comes from, utajua if Valentine is going to be an amazing time or not. The songs in your name are kwao. Yeah? If you're dating a black American, you are lucky, yeah? Because of the songs. Can I get a lady? Anybody? A lady? How many singles are in the building? Singles up in Uruwewe? When you manaume, katini. Ni nani huyu? Ha? Ati? Ni nini mbaya? Usitoe wewe? Ati? Wewe ni mukale? Wanani yaka? Anyway, just come my dear. Kuja na viatu. Just come. Yeah, the songs your man sings to you, yeah? And I dedicate kwako. Did you just play any black American song? I mean, be a dem. Ah! Listen to the words. Oh, no, smile. Pull. All my life I pray for someone like you. Very nice. And Tanzania or anywhere. Can't think in it. Pause. Tanzania, I'm a man from here, Mombasa, yeah? Romantic. The songs, the words they have. Wako na buksa. Buksa ni nini? Yeah, just play that one. Yeah. Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya himoja. Hile na mkumu. Wewe! Very nice. Now, here is where Wakamba wanakujia. Kuna Wakamba hapa? How can you be romantic? My dear, just come. Kaa chini. Wakamba wanaimbia mtu hivi. Kaa chini hapo. Anakuja analala hapa. DJ tuende kazi. It is romantic. Is it in a vendo? Is it in a vase? Those are my things. These are my things. These are my fundamentals. Kosa, toyo kitu. Toyo kitu. Unalala chini unaimbia mtu. Asante sana, tupigieni makofi tafadhali. Unaimbia mtu. But you know guys, saizi, most people, saizi kama unajua hauna pesa Valentine's Day, you do what? You break up earlier. Now wazungu, they are very good at that. Wazungu, they're like, honey, I'm leaving you. Goodbye, it's over. Na unajua it's over. Mukale akikuacha, unafia ameenda kwa duka. Anatoka alafu anakutext, nimetoka kidogo ndaruti.
Even though we break up now. I saw you about a governor talking, yeah? Governor akiongea alikuwa anashika mic tu vizuri, yeah? Home governor wetu alikuwa anaongea kakasirika mambo ya maji. Watu wanaleta auora kuja wanamuoshia barabara na maji hakuna Eldoret. Alikasirika akasawa kuna microphone. Kama mnajua mko na maji. Do you know size guys saying at Eritrea, Eritrea home, people don't even care about Eritrea. At Eritrea, I go, nini? Ati unawa bibi wawili. Hiyo ni nini sasa? Mimi niko na sita. Unaambie hiyo yote ni nini? Nitaoa mpaka ile siku nitapata ile napenda. But anyway, this is something Bwana Governor been doing. Every town we've been going, even in Nairobi, I go on the streets kutafuta watu wao. It never happened. Churchill show on the road to Mombasani today. Assalamu alaikum kila mtu anayetazama. Kama kawaida, I'm on the streets today. Nimeamua every time we'll go, lazima tafute muongo. Somebody will lie to us. Today, it's simple. I'm going to ask watu wa Mombasani hapa, watu wa karibu sana, watu wa pole, watu wenye moyo mkunjufu. Nakuuliza watu, kitu ambacho governor hajasema kwenye Joho, hajasema at all. Nataka kuuliza watu, Joho ameannounce kwamba hizo pembe mbili za kuingia Mombasani zitolewe kwa sababu hakuna ndovu. So kwa news jana governor Bwana Joho alianounce hizo pembe mbili zitolewe. Reason being, hiyo pembe inaonyesha ndovu, inaonyesha ndovu na Mombasa kuna ndovu, unaona? So unaonaje wanataka watoe weke symbol ya feri, weke feri mbili hivi, unaonaje hakuna haja ya kuondoa hizo pembe za ndovu sababu wakati tourist wamekuja wakienda upande wa pembe za ndovu wanaattractiwa na hiyo pembe ya ndovu. Okay. Sasa uliona jana hiyo news ya? Niliona. Wake feri mbili. Kwa maana ni Mombasa ya? Unaonaje kwa maneno? Kulingana na changamoto wangu naona kuna ubaya wote. Kuna ubaya wote. Hiyo nayo news jana. Jana aliangalia sana. Hiyo ni changamoto gani hiyo guys? Kwa KTN. Kwa KTN. Hiyo kuna mbili za task hizo mbili za kuingia Mombasa hizo. Zitolewe waeke samaki kwa shona ingia Mombasa. Unaonaje bwana? Kwa upande wangu mimi sionelee vema kwa sababu gani? Kulingana na historia ile kidogo ambayo najua ni kwa zile pembe za ndovu kabla wakati ule wakati wa hao Arabu akija hizo currency ilikuwa inatumia mapembe za hizo pembe kama trade, unaona? Uliangalia hiyo news, uliangalia kwa TV jana? Sikuangalia, niliona kwa magazeti. Susumila, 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 Wakitongo wanachoweka kule, wachango maitambae. Wakibandu wanabandika kule, wachango maitambae. Wakitongo wanachoweka kule, wachango maitambae. Wakibandu wanabandika kule, wachango maitambae. Sabiki
aseme anataka kucheza ngoma gani kwa sasa. Utatingisha kichwa mabega kiuno kipenda tatingisha tabata. Wacha shabiki aseme anataka kucheza ngoma gani kwa sasa. Utatingisha kichwa mabega kiuno kipenda tatingisha tabata. Na kama na feel muziki sema oh, jiunge ucheze na sisi sema oh. Na kama na feel muziki sema oh, jiunge ucheze na sisi. Siku nyingi sana show iko na magari. Miaka saba wapiga show. Secret iko wapi mwanangu? Okay, secret ni kwamba nafanya kile kitu ambacho napenda na nakipenda na naangalia upepo vile unaenda. Market inataka nini kwa wakati huu na mimi nafanya hiyo muziki. Kama ni afrobeat unaingia kwa afrobeat, kama ni nini unasoma tu upepo. Na kuwa relevant miaka yote hiyo. Kaka huyu nimepatana naye wapi? Huyo amekuwa kiimba muda mrefu Dazla na amekuwa akinifuata akisema anataka tufanye ngoma. So cha ajabu nilimzungusha kama miaka miwili hivi. Ya kweli kabisa. Baada ikaja ikawaje kukutana na Sumila. Sikuamini wakati aliponikubalia akaniambia Dazla nataka tufanye ngoma kwa sababu nilimtumia demo ya ngoma yangu Moni Kide Kide. Unaona akasikiza, alafu baadaye akanirudia akaniambia Dazla ngoma yako ni kali sana. Unaona tunaweza kufanya kazi. Unaona akaja studio tukafanya kazi, tukakaa chini tukaipangia, tukaiachia na ndo kama hivyo yani. Do you think there is a reason why aren't they playing coastal music yet it is a very rich genre of music? Okay, muziki yetu kuchezwa na chezwa. Ile tu unajua hatuko wengi. Unaona? Yeah. Support mwapata hapa Bezla. Support tunapata sana. Mbona sisi tusishikane kama nimeona Diamond Juice na AY wametoa wimbo, mbona tushikane sisi Alibi wewe Sumila toa shiki watu wimbo pamoja, mbona ndio hivi tunafanya. Kuna uhasama ndio mwanza sasa. Ndio hivi tunafanya kwa sababu hata sasa kuna ngoma mpya pia tumefanya inaitwa Bangereba ambapo nafikiria watu wa Mombasa ndio watakuwa watu wa kwanza kabisa kuipata hapa leo. Hebu tuonyeshe manake kabla tuje bwana. Twende hivi. Wapi makofi ya Sumila? Now Dazla. Get. Hey, Pilipili FM, Prince. Hey, the Bangere Ba. Empire. Wait a minute, tule ngoma ba. Hey, ndo tule ngoma. Ah. Ndo tule ngoma. Oh, you're so sweet. I say, you're so marvelous. Angalia madansa ba. Wait a minute. Umependeza. You're so sweet, oh. You're so marvelous. Mbuni. Inakuja. Tucheze. Twende. Twende wote. Bangereba,